manyango. Una kazi gani ndani ya Mukondo B? Mimi niko chairperson ya Mukondo B. Kati ya joa ya Mukondo na joa ya Bakora yapi ya Kabambi? Ya Mukondo ni ya Kabambi sababu ya Bakora kuna watu wa mingi na majengo ni tofauti. Unajua samaki? Ninajua samaki ya maji. Shaka yoni. Shaiona na nishaikula hako. Sasa samaki inakuwa na migulu, inakuwa na mabawa. Samaki inakuwa na mabawa, samaki inakuwa na ile miguru ya chini chini. Sasa ruka sasa samaki, ruka sasa. Sawa samaki nikiruka nitajaribu kufanya hivi. Kati ya jua ya hapa chaka na jua ya Kungu, yapi ya Kabambi? Ya Kabambi ni hapa. Ya hapa nyulo wa Kabambi. Kakungu ni kakidogo. Kungu tunakuwa mpoli. Njoma na kizi. Njoma na kuna jua Kabambi. Iii. Sa mtoto wa garsona, mtoto wa mwanaume. Sana yebaka mimba. Ni shida masomo au ni shida ya wazazi? Ni shida ya wazazi tu akosi. Haiko taya wazazi, ni shida mtoto. OPM inasema nini? OPM. Inasema nini OPM? Office de Premier Ministre. UNHCR inasema nini? UNHCR. Mu français ama Mulugha yote utaelewa ndani. Union Nationale. Unajua maana ya OPM? Office of the Prime Minister. Na UNHCR? Ile si jua. Jambo mama. Jambo sana. Cheka na sisi Cobra, siku ya leo tumetembelea nafasi ambapo wanapaita Mukondo B. Siku ya leo tuko Mukondo B. Karibu na sai hapa nimesimama karibu na nganda ya papariki Mukondo B. Watazamaji wapendwa, siku ya leo kipindi chenu cha City Cheka na City Cobra samani kinakuja na swali moja. Swali tuliza leo watu wa Mukondo, je, tulikuwa Kaborogoti? Tulikuwa Bebakoro? Tulikuwa Itambabiniga? Na sai tuko Mukondo, tunataka tujue watu wa Mukondo B na abo banajua maana ya OPM. Wala watu wa Mukondo B na wanajua maana ya UNHCR. Usiondoke kwenye TV yako. Mtangazaji ni mimi Alain Idrissa le Padre, nikishirikiana na Jobless Strong. Tunaanza kazi. Kama kawa niliwaambia siku ya leo siko Mukondo B, watazamaji wapenda pembeni yangu na mama mzazi. Mama jambo. Jambo sana. Kwa maana kwa majina wanakuita Esther Fura. Wanamuita mama Esther Fura. Wewe ni mkaji wapi? Ndiyo. Ulifika pa wakati gani? 2005. Usha kwa mutaka. Ndiyo. Sasa ningetaka nijue hapa sasa hii wanaita Mukondo gani? Mukondo B. Chema nunu shinaki nani? Elo siwa nunu shinaki nani? Mama Nyango. Mama Nyango. Sasa acha tumuulize Mama Fura. Oui. Mama Fura. Oui. Uko na form? Yes. Unajua maana ya OPM? OPM inasema nini? Sijo. Aujia kama OPM. Sawa. UNHCR inasema nini? UNHCR. Yeah. Ni ya kusaidia, inasaidia refugee. Inasema UNHCR. Inasema nini? Sijue. Cheka na sisi kwa ratamaza mama Fura ameanguka. Acha tumulize swali nyingine. Sivile? Kamanda cha mpya shinake nani? Simu yue naye. Na wewe kamanda cha mpya? Mano yatu chema ni wenu na basi. Mm. Sasa unaweza kuwa na mtu mmoja wala wilo kusalimia mama Fura? Mtu gani unaweza salimia sehemu mwenyewe unafuata kwa channel ya City Cobra TV? Nezi salimia bwanangu, namsalimia Savile Chemano wa Baboda Clovis. Mm-hmm. Namsalimia juu ananichunga sana na ananichunga kwa usalama. Asante sana mama, Mungu akubariki kwa mtu unatupatia. Jambo baba wangu. Jambo sana. Kwa majina wanakuita nani? Jambo. Jambo. Cheka na City Cobra, kwa majina wanakuita nani? Ayo jina yake. Jambo motari. Jambo sana. Kwa majina wanakuita nani? Kwa majina wananiita Paulo. Unaikala? Naikala tu Mukondo C. Unaikala Mukondo C. Mm. Chema na Mukondo C ni nani? Wanamuita Elizabeth Lunguma. Elizabeth Lunguma. Unaweza angalia kamera yetu? Eh. Hey. Sasa unajua maana ya OPM? Office of the Prime Minister. Na UNHCR? Ile sijue. Ile uijue. Kamanda cha mpya shinaki nani? Wanamuita Mugenyi Pilipili. Ah, Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa kujibu maswali yetu. Leo ni wa kwanza ambaye mwaliko wa kwanza ambaye alikuwa mwenye kupatia. Acha tuulize mama jambo. Jambo sana. Kama jambo anakuita nani? Nyawenda Chantal. Na vienda Chantal. Nyawenda Chantal. Uko na watoto wangapi si? Niko na watoto watano. Watoto watano? Bwana kwa shinaki nani? Ishimwe Samuel. Ah, Ishimwe Samuel. Sasa tukataka tujue mama Chantal. Unajua maana ya OPM? Si yue. Au ya maana ya OPM? Wale wa wakaaji wengi wa Mukondo B tunaanza kuvumbua ya kwamba wajue maana ya OPM. Na maana ya UNHCR nasema nini? Si yue. Na yu uju, kamanda tiwa mpia shinake nani? Simu yue. Wakaaji wa watani. Mama angu, mama Chantal. Sasa mtoto kwa kwanza shinake nani?
Bonima Olivier. Jina yake Bonima Olivier. Mamangu mama Chantal tunakushukuru sana kwa muda unatupatia na Mungu akubariki. Watazamaji wapendwa, niliwaambia sasa tunaelekea Mukondo B. Na Mukondo B leo hapa tuko mu centre ya Mukondo B, hai Mukondo B centre. Pembeni yangu mtamtazama mwanamke ambaye yuko pembeni yangu. Femme kilo, femme de valeur. Acha nitambulishe mtajaje kwa nini mtangazaji amempatia jina kama na ile. Jambo mama. Jambo sana. Kwa majina wanakuita? Kwa majina wananiita Buma Bosi, lakini sana sana wananizoea kuniita Mama Nyango. Mama Nyango. Yeah. Una kazi gani ndani ya Mukondo B? Mimi niko chairperson ya Mukondo B. Eh, mama chairperson. Eh. Hey. Hey, kiongozi. Sasa tukataka tujue chema ni nani kamandati wa mupya? Unamjua? Ndio. Unamjua? Alikuwa kwa zamani hata hapa. Bala muita nani? Kamandati mugeni. Kamandati mugeni, nani mugeni tena mchaka. Eh. Kabisa papa mugeni tunakusalimia kote kwenye huko. Mama, kama vile kiongozi tukataka tujue. Unajua ma OPM inasema nini? OPM inasema nini? Tunajua OPM ndio kiongozi shirika kubwa yenye inatuchunga hapa. Mamache mamache ya person tuelewane, ni cheka na city kobro kapenda ucheki. OPM inasema nini? Na wewe niambie kama unaijua. Mimi si hiyo nyume na kiao kiao ile chema ni wangu nifundishe maana ya OPM. Si vile? Acha nikufahamishe vizuri mama. Si vile? Ndio. Ni kama vile jinangu Jean-Claude. Lakini wananiitaka JC. Kwa ufupi JC. Kwa urefu Jean-Claude. Sasa OPM kwa urefu iko na kisi wanaisemaka. Lakini kwa ufupi tunaisemaka OPM. Sasa kwa urefu itakuwa namna gani OPM? Nile siwezi jua sababu gisi unasema jina yako kwa ufupi ni JC. Lakini wazazi yako wanajua kwa urefu. Na sisi tuko hapa wageni hatujui maana ya OPM. Sawa mama. Acha tuende kusali nyingine. Nikuulize mama chairperson? Ndio. Nisalimie kwanza mama wangu. Mwazukire. Acha mimi niulize wewe Maridongba. Marikungba. Marikungba. Sawa mamangu. Nikataka nijue UNHCR inasema nini? Ah, naye ni maneno ya kwa urefu. Ni kwa ufupi. Mimi nataka nijue kwa urefu. Kwa urefu. Ni kwa ufupi lakini na kwa urefu sijui. Ah, mama chia pasoni. Yule mwenyewe kujibia ni wasomi. Sawa, sawa wasomi. Acha nikuulize. Sam mtoto wa mwanaume anabeba mimba. Ni shida ya mwanaume ya mzazi au ni shida ya masomo? Sasa mwanaume anabeba mimba. Asante sana mamangu ameweza kupatia. Yeye anakataa kwa mko mmutego kusema mwanaume amebaki mimba. Amebaki mimba. Kati ya jua ya Mukondo na jua ya Bakora yapi ya Kabambi? Ya Mukondo ni ya Kabambi sababu ya Bakora kuna watu wa mingi na majengo ni tofauti. Mama chia basoni. Jua ya Bakora njoo ya Kabambi kushinda ya Nikipini kenu kacheka na sisi kobra zamati ya pena. Jambo mama. Jambo sana. Jambo mama. Jambo sana. Kwa machina wanakuita nani? Mtu imana na Adej. Mama na Adej. Mama na Adej. Habari ya papa shinake nani? Hakuna papa. Ok. Unajua OPM inasema nini? OPM inadisaidia kubirjo kadusaidia. No. Kuchibaza tadufite tukajana tukayibigi. Ile ni maana. Lakini inasema nini OPM? OPM ivuga izina rifupi rigufije. Eh, kwa urefu izina ikuirefu. Rya urefu ni wundi ni OPM. Ni wundi ni OPM. Sawa sawa mamangu. Tunakushukuru sana. Mungu urakoze cyane kwa wakati wengine natupatia na Mungu akubariki. Jambo mama. Jambo sana. Kwa majina wanakuita nani? Kwa majina wananiita Ariete Sand. Mama Ariete Sand. Unekala hapa? Hapa Mukondo. Mukondo B. Chema nonu jinake nani? Boom. Nanyu? Boom. Jo boss. Mama Nyango. Mama Nyango. Sasa OPM. Mama Ariete OPM inasema nini? OPM sana sana kama unaenda kule watakusaidia. Make OPM inasema kusaidiana. Ndiyo, inasema tunaona wanatusaidia. Inakusaidiana tu. Sasa nikapenda nijue. Uko watu wangapi? Be? Uko watu wangapi? Ku fomu yangu. Hapana ku fomu wewe, uko watu wangapi? Nini kuna? Bebe salaka. Bali ni salaka watoto 11 akakufa bawili. Pole. Bali bawili bali kufaka. Basi. Bali tajua mai za kwetu kwa. Mungu basi abapokee kwenye mamangu. Acha nikuulize, sasa mtu kama mwanaume anaiba mimba ni shida ya masomo au ni shida ya mwalimu?
Ni shida ya mzazi. Mzazi yule anachamtoa mwanaume anaiba nini? Ni shida ya mzazi kupo. Maana yake analumia. Mtoto mwanaume anaiba mimba. Mtoto mwanaume. Hey. Anapata beba mimba. Aya dereva. Na sasa unaweza beba mimba wanakufunga. Basi watacha. Mtoto mwanaume anaiba mimba. Bana mfunga na yaka mimba. Mwanamke. Naye wote. Eh, na mwanamke anaiba mimba. Ave? Mtoto mwanaume anaiba mimba. Mtoto mwanaume. Eh, anaiba mimba. Basi kama unabebesha msikangu, nyewe wote tutawatia mkasho. Watazamaji wapendwa, mnaangalia gisi na mimi nimenenepa. Sababu niko pembeni ya mtu mnene. Jambo baba. Hiyo ndio habari yako. Mzuri baba wangu, kwa kumashana nakutana nani? Bana nitakuisanga mizere Kabakuri. Eh, mzee Kabakuri. Yeah. Jambo kwa tusalimie kwa. Chemani. Mimi nakupatia shina Chemani. Uko Chemani? Ndio ndiko Chemani. Uko na role gani Mukondo bi? Mukondo wasi tu. Ruasi tu. Eh. Mimi nakupatia saluti. Regeza. Merci. Merci chef. Asante. Eh. Sasa tukataka tujue kiongozi. OPM. Kwa ufupi, ile ni kwa ufupi. Kwa urefu OPM inasema nini? Kwa ufupi OPM iko ofisi ya Premier Minister. Eh, kabisa huko chema ni kabisa. Nimekosea. Na UNHCR nasema nini? UNHCR iko shirika kubwa ambayo inashirikia wakimbizi. Watazamaji wapendwa, huyu ni kiongozi na sitaki nimuulize vya mingi shida ndapata shida. Acha nimuulize swali moja. Wakati unajua samaki? Mimi najua samaki ya maji. Ushakaiona? Nishaiona na nishaikula hako. Sasa samaki inakuwa na migulu, inakuwa na mabawa. Samaki inakuwa na mabawa, samaki inakuwa na ile miguru ya chini chini. Sasa ruka sasa samaki, ruka sasa samaki. Sawa samaki nikiruka nitajaribu kufanya hivi. Huyu ni Chema ni Rossi tu. Anatoanisha samaki. Chema ni swali ya mwisho. Kati ya jua ya Bukere na jua ya Mukondo yapi ya kabambi? Jua ya Bukere na jua ya Mukondo yote ni sawa sawa. Juu kikokutana jua ya Bukere na waki takupasura kichwa na jua ya Bukere vile vile takupasura kichwa. Aya ya Chema ni wangu leo sina ba Chema ni ameniangusha wallahi wa bilahi. Chema ni? Naam. Una watu fulani ambao unaweza salimia walikuwa wanakufuata ulimwenguni mzima kwa channel yetu ya City Cobra TV. Ndio mimi napaswa kusalimia kama shirika ya UNHCR ilitupatia fasi ya kukaa inatusaidia kwa ufupi. Sasa na sharimia ile shirika ya UNHCR. Jambo shirika vile vile na salimia shirika ya OPM wenye wanatukubalia tuikari kudongo yabo kama government nabo ninawasalimia vile vile ninawashukuru sababu walitupokea hapa chaka kwa kampu. Okay. Watazamaji wapendwa, acha nimsalimie kiongozi na iko napokea kusimu. Kiongozi, tunasema tena tunashukuru kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki. Amina ndoga sana. Mimi nashukuru sana, kuraje na kazi. Amina sana babangu. Okay. Watazamaji wapendwa, nimetoka nilikuwa leo nimepokelewa kama kiongozi. Leo mwananipingaka, lakini nilikuwa chef. Nilikuwa mbiro ya chairman wa Mukondo B. Pembeni yangu hapa kulikuwa nani? Chairperson. Hapa hivi kulikuwa nani? Ruasi tu. Utani zogelea we. Mimi naongea kanyo na bakubwa. Sambo? Jambo. Kwa majina wanakuita? Mikael Samuel Mike. Papa Mikael Samuel Mike, bwana unafanana na Sasha, unacheza bano? Yele jiza sana lakini si hakuna cha kusema tu asini kwa juma kazi nyingine ndio naacha. Ndio na sasa uko mkazi. Uko mkaji wapo. Niko mkaji hapa ya Mukondo B. Mukondo B. Chama nani unashinaki nani? Chama yetu ni mama Nyangoma. Na mwingine Ross tu ni Chaimane Kibaku Kabakuli. Ndio mwenye iko hapa Chaimane yetu. Grand. Grand, salimia kwa Grand. Sasa Grand, unajua OPM inasema nini? OPM? OPM inawazia ni wenye ichi, wenye udongo. Hapana. Sijui kama ni. Wewe unasema tena nani? Wenye ichi. Ushina wako nani? Jina langu ni Mikael Samuel. Sawa, Mikael Samuel. Mimi nakuwa nakuita MS. Yeah. Sivile MS. Yeah. Lakini kwa urefu ni Mikael Samuel. Yeah. OPM nao ni OPM. Yeah. Kwa urefu? Sijui. UNHCR inasema nini? Maana nini? UNHCR. Hawa ni watu ambao wanasaidia wa refugees. Acha tumuulize swali nyingine. Samaki unaijua? Samaki? Eh. Mimi najua vizuri. Samaki inakuwa na migulu au inakuwa na mabawa? Samaki iko na mabawa na mkila na zingine. Samaki inakuwa na mabawa? Andi, tini, yuko nayo, yuko na mabawa. Ruka fasa samaki tu, ruka. Sasa samaki. Sasa nikuulize. Sasa mtoto wa garson anaiba mimba na waka shida ya mzazi au shida ya masomo? Ni shida ya sijui kama ni. Sasa mtoto wa garson, mtoto wa mwanaume. Sana yebaka mimba. Ni shida ya masomo au ni shida ya wazazi? Ni shida ya wazazi tu akosi. Haiko tayari wazazi, ni shida ya mtoto tu.
Samuel? Mikael. Samuel. Mikey. Michael. Mtoto wa mwanaume. Anayebaka mimi. Ah, unasema. Okay, unasema mimi. Ah, unasema mtoto wa mwanaume. Amekamatika jamani. Cheka na sisi Cobra. Samuel alimweza kumkamata sababu swali yangu leo imeshindwa. Tunamshukuru sana kwa leo Samuel. Kuna mtu mwenyeko anaanza kutizama sasa ulimwenguni msima mwenyeko na kuona nani mtasalimii? Mimi. Yeah. Na salimia president mkubwa wa M7 na watu wengine hapa ya kambi yote mimi na M7 mnaongea naye. Asijiongeaka naye. Sasa unamsalimii? Mimi namsalimia tu kwa juu yenyewe muongozi wa hichi. Yeah. Eh, na mimi nasalimia watu wa Bujibuli wote, mimi nawasalimia na watu wote wenye wiko hapa, mimi nawasalimia. Merci baba Mikael. Utatusamia kula wakati yako, Mungu akubariki. Sawa, merci merci. Yeah. Jambo mama. Kama sio nakuita nani? Kama jina. Nyiransaba. Banakuita Nyiransaba. Unaikalaka hapa? Mukondo si. Unaikala Mukondo si? Eh. Chema na Mukondo si jinake nani? Si mujuake jina. Au mujuake jina shiwani? Ah, si kamatake majina haba jirani. Ay, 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 ay. Ulifika hapa tangia wakati gani? Kunaisha miaka tatu. Miaka tatu unaikalaka kwa hapa? Eh. Sasa tukataka tujue bwanako jinake nani? Sina bwana, niko veli. Yo, pole kwanza di. Pole. Bumungu wa muremu kwenye iko baba yetu. Sasa tukataka tushe mamangu. Sasa mtoto wa mwanaume anayebaka mimba inakuwa shida ya mzazi, shida ya masomo. Ni shida ya masomo. Sasa mtoto wa mwanaume anayebaka mimba. Mtoto wa mwanaume anayebaka mimba. Sasa tabebesha musika wangu. Unauliza ndio mtoto wa mwanaume anayebaka mimba inakuwa shida ya wewe. Mamangu jambo. Acha tulize mwingine. Mamangu jambo. Jambo sana. Kwa mashamba unakuta nani? Mugisha Furaha. Ah, mama Mugisha Furaha. Uni bebe wako? Eh. Jina yake nani? Daniel Samuel. Daniel Samuel, yote ni mashine za Biblia. Jana mpanga tu mashine za Biblia. Juu tunasomaka. Sawa, tukataka tufami. OPM inasema nini? Inatusaidia. OPM inasema nini? Mimi UNHCR inasema nini? Kusaidia. Yote tu nakusaidia tu, maana wao hata maana ni kusaidia tu. Mamangu jambo. Jambo sana. Kama jana nakuta nani mamangu? Furaha Faida. Ah, mama Faida. Ulifika hapa tangia siku gani? Depuis 2005. OPM inasema nini? Na mesi jua. Joni bakazi wa Mukondo wa mingi ya mashema na OPM. Awe kama inasema nini? Na UNHCR na inasema nini? Na mesi jua. Ona sasa hui. Sani kataka ni kuulize swali moja. Samaki na kwa na miguni na kwa na mabawa. Na kwa na mabawa. Samaki na kwa na mabawa. Eruka, eruka sa samaki, eruka sa samaki. Jesu eruka. Na kulimanga hapa Mukondo biko kazi mengi, wanarusha makaa, mkene, samaki, nyama, kila kitu. Na mbele uingie msoko kuna kwa cordonier. Mtu mwenye kazi yake ni kushonea watu viatu. Kiatoka katika Mukondo, hiyo ndio ya kwanza kukibandika. Jambo vye? Jambo. Haiko bongo, jambo sana. Kwa majina nakuita nani? Kamutahiri Manuel. Na niko nakula kijuma. Ramtere Manuel. Hii kazi ulianza wakati gani? Kazi ya cordonier. Wakati gani ulianza? Juu kazi yangu mimi nafanya. Na ulizo ulianza mwaka gani? Miaka ni mingi. Miaka mingi sana. Uona bibi? Tangia nilizaliwa. Sawa papa. Papa Daniel. Bibi alisha kufa. Okay bibi, pole kwanza dimu. Ah. Tusikitike, tusikitike watana, tusikitike. Sawa papa. Acha tuulize. Nikuulize. Unaona jua? Kuna waka sana jua. Mimi naiona. Kati ya jua ya hapa Chaka na jua ya Kongo, yapi ya Kabambi? Ya Kabambi ni hapa. Ya hapa nyulo Kabambi. Kakungo ni kakidogo. Kungo tunakuwa mupoli. Mea mjoma na kizi. Mjoma na kuna jua Kabambi.